Naitwa Joseph Mutune, naishi Kaani, ndio nimeweka kazi hapo, ni Machakos Kitui Road. Changamoto zile nimepata ukosefu wa capital. Timiza nilikuja kuijua wakati nilikuwa nimekosa pesa. Rafiki yangu akanielezea anaweza ingia kwa Timiza na star 848. Nachukuanga pesa kwa Timiza na hizo pesa zote naenda nanunua material. Nauza nalipa, mwezi ikiisha wanga nimelipa yote. Sikuwa na kuuza kioo na sikuwa na kazi ya pressure. Timiza nitaendelea naye. Juu hata niko na target ya niwe nachukua hata 20,000 hata 30,000. Yenyewe leo ndio nimejua Timiza ni Absa. Mimi nahesabu wenye biashara kama wanataka kuendelea waingie kwa Timiza na watapanua biashara zao.